Mtazamaji wa television Tumaini, karibu katika kipindi maalum na Benki ya Biashara ya Mkombozi, ambapo tutaangazia masuala mbalimbali ikiwemo miaka mitano ya kuendelea kufanya kazi, lakini zaidi sana kuwahudumia Watanzania na hata pia wasio wa Tanzania nao pia wanatumia benki hii ya biashara ya Mkombozi. Karibu tuambatane pamoja. Mimi ni Anet Nyoni, na pamoja nami katika yote hayo niko na mkurugenzi mtendaji wa benki ya biashara ya Mkombozi, ndugu Respij Kimati, tukiangazia miaka mitano hiyo, safari hiyo pengine iko vipi hadi leo. Mkombozi benki bado tuko nayo na tunatamba nayo. Karibu sana. Na mkurugenzi, habari za majukumu? Nzuri Anet, karibu sana. Mimi asante sana, nimefurahi kuwa hapa. Karibu Mkombozi Bank. Na hii leo niko hapa naona mazingira tofauti na yale ambayo mara nyingi tumekuwa tukikutana. Karibu sana benki ya biashara Mkombozi. Sio benki biashara ya Mkombozi. Benki ya biashara ya Mkombozi. Sio ya Mkombozi. Benki ya biashara Mkombozi. Kwa sababu ni Mkombozi kwa wale ambao wanatumia. Ukisema ya Mkombozi maana kuna kitu unaita Mkombozi kinamiliki benki. Inaitwa benki ya biashara Mkombozi. Sawa. Asante sana. Karibu sana. Nashukuru sana pia kwa kuniweka sawa katika eneo hilo. Karibu. Pengine wakati nikijenga msingi nilifungua kipindi hiki nikazungumzia ukuaji huo wa miaka mitano, ama safari ya miaka mitano ya benki ya biashara Mkombozi. Nini kiini ama chachu cha benki hii ya biashara Mkombozi kuendelea kufanya vizuri hata hivi sasa ambavyo tuko nayo na tunatamba nayo? Asante sana dada Anet, na napenda ni kushukuru sana kwa kuja tena Mkombozi Bank. Pengine tuanzie kwa nini miaka mitano? Benki imekuwepo kwa zaidi ya miaka 16 sasa. Na miaka mitano ya karibuni ni miaka ambayo tulikaa chini kama bank, management na board na wanahisa pia, tukaweka mikakati ya kutengeneza msingi wa benki imara, benki ambayo itakidhi matamanio ya wateja, lakini benki pia ambayo itakidhi matamanio ya wawekezaji. Kwa hivyo miaka mitano iliyopita tulianza safari ya kubadilisha benki hii. Kwanza kwa kutambua mahitaji ya wateja wetu wa ngazi mbalimbali. Na kwa kutambua maana yake ni kwamba tulitengeneza mkakati ambao uliainisha makundi mbalimbali ya watumizi wa huduma za kibenki na kuweza kuchunguza wanahitaji huduma gani. Baada ya kupata jibu, tukarudi sasa chini kuweka mikakati ya uwekezaji ambayo ingeweza sasa kutoa huduma, kwa maana ya kuwa na kwanza uwezo wa kimtandao, lakini pia uwezo wa kutoa huduma. Kwa hivyo miaka mitano iliyopita tukaweka mkakati wa benki na tukafanya haya yote niliyosema, na ndipo tulianza kuweka vipaumbele kwenye uwekezaji kwenye maeneo mbalimbali ya dijitali, matawi na kadhalika, na huduma mbalimbali za kibenki ambazo zilianza safari ya kupeleka benki kwa watumiaji, kwa sababu kuwa na benki ni jambo moja, lakini kuwa na benki ambayo inajibu kiu ya watumiaji ni jambo lingine. Kwa hivyo safari hiyo ilianza miaka 5 iliyopita, na kwa kweli tumepiga hatua kubwa kama ambavyo tutaweza kujadiliana. Asante sana kwa utangulizi huo. Na katika upande wa miundombinu ya kibenki, tumeshuhudia ukuaji huo ambao umezungumza, hasa katika eneo la matawi na hiyo mifumo ya kidijitali, zaidi sana pia na masuala ya wakala mbalimbali, na wenyewe pia tumekuwa tukioshuhudia. Pengine mafanikio gani ambayo makubwa ambayo benki hii imeyapata katika maeneo haya? Okay, kwanza kama nilivyotangulia kusema, uwekezaji kwenye banki unalenga kufikia wateja ambao umetaka kuwafikia. Na kama unavyofahamu, benki hii ni ya umma. Tofauti na benki zingine, hii ni benki ambayo inamilikiwa na umma wa Tanzania. Ni kweli ilianzishwa na Baraza la Maaskofu Tanzania, na wao ni wawekezaji wakubwa kama wawekezaji kwa makundi, lakini inamilikiwa na public Tanzania nzima. Na kwa hivyo kila Mtanzania ambaye amemiliki benki anahitaji kuiona mahali alipo. Tulianza uwekezaji kwenye miundombinu ya kibenki. Kama tunafahamu wengi ni matawi, lakini matawi yana gharama sana, sio kidogo. Kuwa na tawi la benki kwa wastani kwenye miundombinu unahitaji sio chini ya shilingi milioni 500 hivi kuweza kuwa na tawi dogo tu, sio tawi kubwa. Na kwa vyovyote uwekezaji huo unahitaji fedha.
Kwa hivyo hatukuwa na uwezo sana wa kuwekeza kwenye maeneo ambayo yatahitaji fedha nyingi kama hivyo, lakini tuliwekeza kwenye maeneo mbadala. Tuliwekeza kwenye miundombinu ya kidijitali ambayo ilituwezesha kupeleka mfumo wa benki ya wakala kama ulivyotaja. Na kama tunavyofahamu, benki wakala ni miundombinu ambao unawezesha banki kutoa huduma za msingi kwa wateja wake. Na huduma za msingi kwenye banki kwa kweli, kwanza ni kwenda banki kuweka hela yako, kufungua account kwanza, lakini kuweka pesa na kuweza kutumia ile pesa ukiitaka, lakini pia kufanya miamala kama kutuma fedha mahali fulani na kadhalika. Kwa hivyo wakala wetu wanafanya huduma hizo za msingi, na uwekezaji kwenye miundombinu ya dijitali ilituwezesha kuanza kufungua sasa matawi ya wakala nchi nzima, na hivi tunavyoongea tuna takriban wakala 2000 ambao wamesambaa nchi nzima ambao wanatoa huduma hizo ambazo nimezitaja. Lakini tulikuwa na mbele zaidi kuamsha miundombinu mingine ambayo ya kutumia miamala ya kila siku, kama miamala ya kutumia simu ya mkononi, unajua mobile banking. Lakini pia tuna miamala kwa kutumia interneti, miamala ya kiinterneti kwa taasisi na kadhalika. Lakini tukaenda mbele zaidi, tukajiuliza sisi ni banki ya kanisa, na kanisa ni kati ya wadau ambao ni muhimu sana kwenye tasnia ya kibanki. Wanahitaji nini? Wanahitaji suluhisho la kukusanya majitoleo au mapato mbalimbali. Kanisa lina mashule, ina hospitali, na hizo taasisi zote zinahitaji huduma za kibenki. Kwa hivyo miundombinu yetu ya kidijitali imetuwezesha pia kuleta huduma kwa ajili ya mashule, kuleta school pay kwa ajili ya kukusanya ada za wanafunzi, lakini kwa mahospitali kwa ajili ya hospital solutions, kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali za ukusanyaji fedha kwenye mahospitali. Lakini pia kwenye makanisa yenyewe kuna kitu kinachoitwa sadaka digital. Huhitaji kujitolea, kutoa majitoleo yako kuenda tu kwa kiongozi wa kanisa, wa jumuiya na kadhalika. Unaweza kufanya hivyo kwa kutumia simu yako mkononi, kwa kutumia hiyo huduma inaitwa sadaka digital. Kwa hivyo haya yote ilituwezesha sasa kuanza kuona shughuli mbalimbali ya kuchepuka kwa wateja wengi ambao wanatumia Mkombozi Bank. Na hiyo ndio thamani ya benki. Thamani ya benki ni huduma. Na kwa kuwekeza kwenye maeneo hayo, tumeona sasa banki inaanza kutumiwa na wateja wengi, na wateja wengi wanapotokea, maana yake unatengeneza sasa mfumo wa ukwasi, ukusanyaji wa ukwasi kutoka kwa wateja, na pia kuweza kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali ya uzalishaji mali kwenye banki kama mikopo na kadhalika. Naam. Na tukiangazia sasa katika huduma za kibenki, tunaona kwamba huduma za kibenki zimeendelea kuboreshwa, ambapo kila mwaka mmekuwa mkiendelea kuboresha katika maeneo mbalimbali kama ambavyo mmezungumza katika upande wa kidijitali. Pengine ni huduma zipi mpya ambazo zimeboreshwa ambazo zitaleta mabadiliko chanya kwa wateja ambao mnakuwa mkiwahudumia kila siku? Sisi huduma zote za dijitali ni mpya. Benki kwa miaka 5 iliyopita haikuwa na mobile bank, haikuwa na wakala, haikuwa na internet banking, ilikuwa na mobile banking ambayo kwa kweli ilikuwa duni kidogo. Tumeiboresha. Hatukuwa na sadaka digital, tulikuwa na hospital solution, mashule na kadhalika. Hizi zote ni huduma mpya ambazo zimeletwa ndani ya miaka 5. Na essentially sio miaka 5, kwa sababu mfumo wetu wa dijitali tumeuwekeza mwaka 2021. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2022 ndio tumeanza kwa haraka kuanza kuleta sokoni huduma mbalimbali za dijitali. Tulianza na wakala, tukaja kwenye internet banking na kadhalika. Na kwa hivyo tuseme kwamba huduma zote hizo tunazosema za dijitali zimeletwa ndani ya miaka 5. Na ndio ukombozi revolution ambayo tumeifanya ndani ya miaka 5 ni haswa kwa kweli kuja kwenye space ya digital. Na bila kusahau sasa dijitali hiyo inaamsha maeneo mengine ya huduma. Mathalan sisi tumeweka kipaumbele sana kwenye kuhudumia wateja wadogo kabisa, micro clients, wale wadogo kabisa ambao akienda benki anataka shilingi 200,000, 300,000. Katika hali ya kawaida kwenye mifumo ya kibanki, hasa benki za biashara kubwa, hazitakuwa na huduma za namna ile. Lakini sisi tumekuwa na uwezo huu wa kuanza na wale wadogo kabisa wa chini. Mtu anataka shilingi 200,000, 300,000 kwa ajili ya biashara ndogo kabisa, tuna huduma yake. Wakija hapo katikati wadogo tuna huduma zao. Wa katikati wakubwa kidogo na wakubwa kabisa na taasisi na huduma zao. Kwa hivyo tumetengeneza mazao mengine ambayo sasa yanapeleka chachu ya maendeleo kwa watu mbalimbali, vikundi mbalimbali,
na haswa mikopo. Na mikopo yetu inapeleka imetambua makundi yote. Na kwa kutambua makundi yote maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tumetengeneza mifumo ambayo inatofautisha mteja mdogo na mkubwa. Kati ya changamoto kubwa ambazo zinakumba tasnia ya banki au watumiaji wa benki kuingia kwenye banki ni mahitaji na gharama. Mahitaji kwa maana ya unahitaji uwe na nini ili uweze kufungua account bank. Gharama kwa maana ya kwamba ili account yako iweze kuwa bank, ili ufanye miamala unatakiwa ulipie. Kuna ada za kulipia. Sisi kwenye makundi mbalimbali kwa kutazama mazingira ambayo makundi haya yapo na uwezo wao wa kibiashara na kadhalika, hata kama sio wafanya biashara, kuna maeneo ambayo hatutozi kabisa ada yoyote ya kufungua account au kuweka ile account kwenye na hasa makundi ya chini. Na hata kwenye kupata mikopo tumerahisisha sana. Kwa mathalan mahitaji ya dhamana, mahitaji ya ni nyaraka gani unatakiwa nazo ili uweze kupata mkopo na kadhalika. Haya yote tumeyatazama ili kuhakikisha kwamba mtu mdogo kabisa ambaye ana ndoto ya kuanza shughuli yake ndogo leo anaweza akaja Mkombozi Benki akasaidiwa, na mtu mkubwa kabisa ambaye ni mkubwa kweli kweli anaweza pia Mkombozi Benki na tukamsikiliza na tukamsaidia. Kwa hivyo tumetoa mahitaji ya wote kwa sababu ni benki ya wote, na tukisema ukombozi unakomboa kuanzia wa chini mdogo kabisa mpaka wa juu. Pengine hapo ambapo umezungumzia kwa makundi madogo zaidi, mimi nimewiwa zaidi kutaka kufahamu katika eneo hilo. Kwa haya makundi madogo zaidi, wao pengine wanapaswa wapitie hatua gani ili waweze kufanikiwa kupata kile ambacho wanatamani ukipata, ili waweze kukuza mitaji yao ama kuanza biashara zao? Sawa. Kwanza sisi tunatambua kwamba kundi dogo, mtu mdogo kabisa ndio safari ya kuwa mtu mkubwa sana. Kwa hivyo kwa kweli sisi tunalea pia. Kwa hivyo kwa upande wa kuwa na account bank, hawa watu wadogo kabisa tumerahisisha sana mahitaji ya ufunguzi wa account. Na tumetoa gharama zile ambazo zinahitajika kwenye kwanza kufungua account yenyewe, lakini pia ile tozo ambazo anatakiwa nilipe kila mwezi na ada za miamala. Hizo tumezitoa kabisa. Kwa hivyo mtu anaanza wa chini kabisa anakuwa na uhuru wa kufanya kuwa na account ya bank bila gharama. Lakini tunawajengea sasa moyo wa kutumia bank. Tunawashawishi wapeleke akiba yao bank. Na kwa maana ya kuwasaidia kimtaji, tunawaalika waingie kwenye makundi. Tuna kitu tunachoita solidarity group loans. Ni concept ambayo inawakusanya watu kwenye makundi na wanadhaminiana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu wengi wa hao wadogo wadogo sana hawana dhamana ambazo zinakubalika kwenye mfumo wa kibanki. Kwa hivyo wakikusanya vile wanakuwa na mfumo wa kudhaminiana, na kwa hivyo tunaweza tukawapa mikopo kwenye makundi yale na kawa wanalindana wenyewe. Kwa hivyo hiyo ndio setup ambayo tumeifanya kwa hao wadogo kabisa ambao wako kwenye makundi. Lakini sasa utakuta kwa mfano kwenye mikopo mathalan tunaanzia shilingi 200,000, 200,000 kwa mtu mmoja kwenye hilo kundi, na mpaka shilingi milioni 4 na 900,000. Sasa ikizidi pale maana yake unaweza kusimama peke yako. Kwa mtu mmoja kuchukua mkopo wa zaidi milioni 4 na 900,000 maana yake kwenda milioni 5, maana yake huyu ni mtu ambaye anaweza kusimama peke yake. Sasa mtu anayetaka milioni 5 unakuta kwamba bado pia hajaweza kuwa na vigezo vya labda tuseme mtu wa biashara ya kati ambaye anakopa milioni 100 au 200, 300. Kwa hivyo tumetengeneza tena layer nyingine hapo ya masharti nafuu ya watu wanaoitwa wakopaji wadogo. Kumbuka tumeweza na wadogo kabisa. Wadogo ambao sasa wanakopa kuanzia shilingi milioni 5 mpaka shilingi milioni 10. Hawa nao wana vigezo ambavyo ni virahisi, ni vilaini ukilinganisha na yanayokopa kuanzia milioni 10 na kuendelea. Na kwa hivyo ile concept ya ile chain ya tunasema MSMEs, micro, small and medium enterprises. Micro ni hawa makundi, small ni hawa wanahitaji milioni 5 mpaka 10, alafu hawa wengine sasa wanaingia kwenye medium scale na large corporates. Kwa hivyo tumetengeneza hii mifumo kuhakikisha kwamba tunawalinda, tunawawezesha waingie kwenye mfumo wa kibenki, kwa sababu
kati ya mambo makubwa sana ambayo ni muhimu katika tasnia ya benki ni kuwa na watu wanaotumia benki wadogo wengi, na hivyo banks kupata ukwasi. Ukwasi ndio engine ya commercial banks. Benki za biashara haziwezi cooperate bila kuwa na ukwasi, na ukwasi huu unatokana na watu wadogo ambao wanakwenda benki kufungua account, wanaweka shilingi 10,000, 5,000, 20 na kadhalika. Hao wakiwa wengi, mathalani tukiwa na taifa ambalo kila mmoja ana account bank na kila akibaki kwa bank, sasa tungeo tunazungumzia mambo ya tunapozungumzia kwamba mabenki yana riba za juu, ni pamoja sasa na uchache wa ukwasi ambao huo ndio unatumika kurudisha kwenye biashara za watu. Sasa tukiwa na wengi wadogo ambao wametumia mabenki, maana yake ni kwamba ukwasi utakuwepo na gharama nafuu, kwa hivyo mabenki yatakuwa na riba nafuu pia kwenye wakopaji. Kwa hivyo ni safari ambayo kwa kweli inahitaji watu waelewe, taasisi mbalimbali zitahitaji ziweke mifumo rafiki ili kuweza kuita na kukaribisha watu mbalimbali na wengi sana waweze kutumia mabenki, na hivyo kurahisisha uchumi na kufanya uchumi uende mbio. Hapo katika watu waelewe, na naamini hata kupitia kipindi hiki maalum kabisa watapata kuelewa, na kama walikuwa wafahamu kwamba mnatoa mikopo hata kwa watu wa chini kabisa, fahamu hivyo. Hicho kitu kinawezekana ndani ya benki ya biashara Mkombozi. Utendaji wa benki umeimarika hasa katika ukuaji wa mapato na faida. Pengine mambo gani muhimu ambayo yamechangia mafanikio katika upande wa kifedha sasa? Okay, kwanza kubwa ni nidhamu. Biashara ni nidhamu. Biashara ni mapato na matumizi. Lazima uwe na nidhamu na weledi wa kutambua hii biashara naifanya inahitaji nini ili nipate mapato. Na si nipate mapato leo alafu kesho na hangaika. Nipate mapato leo, kesho kutwa na kadhalika. Hilo linajibiwa na unavyosema hawa ndio wateja wangu. Wateja wako unataka uwe nao kwa muda mrefu. Kwa hivyo weledi wa kutambua kwamba biashara hii inahitaji uwekeze mahali fulani na mahali hapa kutakuwa na faida hii na kadhalika, hilo ni la kwanza. Lakini nidhamu ya matumizi, gharama. Na gharama inaanzia si kwa sisi kutumia kile tulichokipata, lakini kutotumia. Unajua watu wengi wanapata shida na hilo. Unajua nidhamu ya kutotumia ni muhimu sana. Kutotumia kama si lazima. Kwa hivyo tulitengeneza hiyo nidhamu, na tunatengeneza hiyo nidhamu kama culture bank, kwamba hatutatumia kama si lazima. Usitumie kama si lazima. Sasa ukisha kuwa na nidhamu hiyo, maana yake umefaulu ngazi ya kwanza ya mtihani wa kufanya faida. Then unavyoingia kwenye ngazi ya pili, utumie kwa manufaa, kwa ufanisi. Kumbuka ya kwanza nasema usitumie kama sio lazima. Ya pili, utumie kwa ufanisi. Siku zote ukifanya hivyo utapata faida, kwa sababu utajiuliza, hivi hili karatasi ninalonunua hapa, kuna duka lingine ambalo linauza karatasi hii kwa bei ya chini zaidi. Ninanunua kwa sababu taasisi fulani na yenyewe inatumia karatasi kama hizi. Sasa hilo ndio kosa ambalo wengi tunafanya, kwamba tunasema tunakwenda kwa standards, lakini standards zina gharama, sio? Kwa hivyo sisi tulitambua hayo na tukasema hapana. Sisi kwa level yetu, kwa ngazi yetu, tunahitaji kutambua kwamba tunaweza kutumia kitu cha namna hii. Gharama yake iko hivi. Lakini unaenda kwenye ngazi ya pili kwamba sitalazimika kutumia kwa sababu si lazima kutumia. Kwa tumefanya maamuzi hayo, na kwenye maeneo mengi sana tuliweza kurekebisha gharama, kurekebisha tabia zetu za matumizi na kadhalika, lakini tukajenga sasa spirit ya ufanisi, kwamba tutoe huduma ambayo ni nzuri kabisa, ili walioko huko wateja, kwa sababu wateja hao sio wa Mkombozi Bank tu, ni wateja benki nyingi, ziko nyingi benki nyingi tu kabisa. Kwa hivyo tuliweka chini vichwa vyetu, tukasema tufanye kitu ambacho tutatofautisha. Mtu anayekuja Mkombozi Bank haje Mkombozi Bank kwa sababu ya rangi za Mkombozi Bank,
au tawi ni zuri sana, anakuja kwa sababu ya huduma anazopata. Kwa hivyo tumejenga taratibu watu wetu kuweka wateja mbele, ya, kwa sababu huduma ndicho kitakufanya tuwepo. Na kwa muda kwa kweli tumeona mafanikio, mzidi kuwa na wateja ambao wanatumia benki yetu wanaongezeka, na huduma zetu zimezidi kuwa za manufaa na ufanisi kwa kuchanganya hayo yote pamoja, na hicho ndio kimetupa mafanikio kwenye faida na hata kujenga misingi kama uwekezaji na kadhalika kwa kupitia mapato ambayo tumejenga kama benki. Na mimi pia hiyo formula na mimi pia nitaichukua. Hii ni unatumia kama naacha kutumia kama si lazima. Ndio. Unatumia lakini pale ambapo unajua natumia kwa ufanisi. Najua na mimi nikitumia hiyo na mimi nitakuwa zaidi. Lazima ndio. Na ukuaji wa mtaji ni kigezo muhimu, kimekuwa ni kigezo muhimu mno pengine kwa taasisi yoyote ile ya kifedha. Je, unaweza pengine kutuelezea jinsi ambavyo benki hii ya biashara Mkombozi ilivyoweza kuongeza mtaji wake na athari yake hasa katika upanuzi wa biashara? Okay. Sawa, umesema vizuri sana. Ukuaji na mtaji ni muhimu. Mtaji ni muhimu sana hasa kwenye mabenki. Benki zinasimamiwa, zina vigezo vingi sana vya kucomply ili kuweza kuendelea na biashara yake. Sisi tumepata mtaji kwa namna mbili, na kwa kweli ndio njia pekee za kupata mtaji, hakuna nyingi. Njia ya kwanza kupata mtaji ni mwenye biashara, maana yake wawekezaji, kuweka mtaji zaidi, nyongeza kwenye biashara. Hiyo ni njia moja hapo, lakini njia nyingine kubwa ni kufanya faida na kurudisha ile faida kwenye uwekezaji. Ukifanya hivyo maana yake umetengeneza mtaji. Na benki hii imetumia njia zote mbili. Mwaka 2020 tulikuwa na mkakati wa kutafuta mtaji nyongeza kutoka kwa wawekezaji. Bahati mbaya lile zoezi halikuwa limefanikiwa sana kwa sababu iliangukia kipindi kile cha corona. Na kwa vile taasisi zetu nyingi ambazo zimewekeza hapa zina mahusiano pia na taasisi za nje na watu mbalimbali wenye mapenzi mema wanatoa misaada na kadhalika, na hata sisi wenyewe individual shareholders, watu walikuwa kwenye mtanzuko, walikuwa kwenye hali ya kutojua kesho kuna nini. Kwa hivyo ilikuwa rahisi sana wawekezaji kama taasisi, hata watu binafsi kutoa hela yao ya akiba au hela ilikuwa imenuiwa kufanya kitu fulani kuja kuwekeza kwenye benki, kwa sababu dunia ilivurugika kwa kweli. Taharuki. Kipindi kile tulinuia kupata shilingi bilioni 15 kama mtaji nyongeza, lakini tulifanikiwa, tulipata shilingi bilioni 2.2 kama mtaji nyongeza. Ilikuwa ni kidogo chini ya malengo, lakini kwa kweli mimi binafsi na hesabu kama tulifanikiwa kwa sababu kwa mazingira yale sikutegemea hata tungepata hela hiyo. Hiyo ni nusu. Haikuwa nusu, lakini kwa sababu bilioni 15 tukapata bilioni 2.2 kwa mazingira yale bado nilihesabu kama mafanikio. Lakini kuanzia wakati ule tumekuwa tukitengeneza faida ya kutosha kila mwaka, na ile faida ilikuwa inarudi kujenga mtaji. Kwa hiyo kila mwaka tangu mwaka 2020 tumetengeneza faida, na faida hile imerudi kujenga mtaji. Na hivyo kwa miaka 5 hii tunazungumza, mtaji wetu umekuwa kwa kiasi kubwa sana. Tulikuwa kwenye kiwango cha chini ya bilioni 30, lakini sasa tunazungumzia mtaji zaidi ya bilioni 40. Kwa hivyo hiyo umwinuka huo wa mtaji umetokana na utendaji, na kwa kweli ndio njia kubwa ya kuweza kutengeneza mtaji kwa mazingira yetu ya biashara. Na tunategemea kwamba kwa kuendelea mbele tutaendelea kuzidisha juhudi kwenye uzalishaji ili tupate ufanisi mkubwa, tuweze kuendelea kujenga mtaji wa benki kwa namna ile. Ndio. Hongereni sana katika eneo hilo. Na kuhusu pengine ulipaji wa gawio, tunafahamu sasa katika benki masuala ya gawio na vitu vingine kama hivyo. Katika ulipaji wa gawio, pengine ni hatua zipi hasa benki ya biashara Mkombozi imekuwa ikichukua kuhakikisha kwamba wale wawekezaji wanaendelea kunufaika na uwekezaji wao ambao wanaofanya kwa benki ya biashara Mkombozi? Sawa kabisa. Kwanza nilitolea maelezo. Unajua gawio kwenye tasnia za benki ni tofauti na magawio kwenye sehemu zingine. Kuna vigezo ambavyo vya kiusimamizi wa mabenki ambavyo vinasimamiwa na serikali kupitia benki kuu, ambavyo taasisi ya benki inatakiwa itimize kabla hajalipa gawio. Viko viwili vikubwa. Cha kwanza ni uwiano wa gharama na mapato. Uwiano huo umewekewa kigezo. Kwa wewe kuweza kulipa gawio, uwiano wako wa mapato na gharama
hautakiwi uzidi 55%. Kwa maana ni kwamba katika shilingi 100 unazozalisha usitumie zaidi ya shilingi 55. Ndio maana yake kwa lugha rahisi. Kigezo cha pili ni uwiano wa mikopo chechefu. Mikopo chechefu ni ile mikopo ambayo hailipiki, ina changamoto. Na kigezo hicho kinakutaka kwamba mikopo chechefu yako isiwe zaidi ya 50, zaidi ya 5%, zaidi ya 5% ili uweze kulipa gawio. Kwa hiyo mikopo chechefu iwe 5% na pungufu. Uwiano wa gharama na mapato uwe 55% na pungufu. Hivyo vigezo muhimu viwili. Viko vingine lakini hivyo ni muhimu viwili sana, muhimu sana viwili vya kiusimamizi. Sasa si vigezo rahisi sana kufikia kama mdogo na bado unawekeza, haswa kwenye ile eneo la gharama na mapato. Kwa sababu unapowekeza, tabia ya uwekezaji ni kwamba utaingia gharama kubwa mwanzoni. Sasa uwekezaji wako unavyoiva, unaanza kupata mapato sasa yanaanza kuja kufukia zile gharama. Mpaka ufikie kiwango ambacho umesema sasa gharama zako na mapato vimelingana, anasema break even point, alafu uanze sasa kutengeneza zaidi ya pale unatengeneza faida. Kwa hivyo ni vigezo ambavyo unatakiwa uviendee kwa umakini sana ili uweze kufaulu. Sasa kwa miaka mingi tangu benki imeanzishwa, tulikuwa tujia kuwekeza kwa kiwango kikubwa ambacho kama ambao tumefanya miaka hii 5. Na kwa hivyo hicho kiwango kilikuwa hakiko ndani ya uwezo ndani ya viwango ambavyo vimetolewa. Kwa hivyo baada ya uwekezaji na matunda kuanza kurudi sasa kutoka kwenye uwekezaji, tukaanza kuona tunaenda vizuri kwenye hivyo vigezo. Kwa hivyo mwaka wa jana, mwaka 2024, tulifanikiwa kutimiza vigezo hivyo, na hivyo tulipata ruhusa ya kulipa gawio. Si kwa mara ya kwanza, benki iliwahi kulipa gawio pia huko nyuma, lakini miaka ile kulikuwa hakuna hivyo vigezo. Nafikiri mwaka 2016 na 2017 hivi kulikuwa na gawio dogo, lakini miaka ile bado kigezo hiki cha Central Bank ilikuwa haijawekwa. Na mwaka jana wawekezaji walifanya maamuzi ya kulipana gawio baada ya kukidhi vigezo vile vya usimamizi wa mabenki, Central Bank, na walilipa gawio la shilingi, walikubaliana kulipa gawio la shilingi 92 na senti 40 kwa share moja. Ni kiwango utafikiri ni kidogo, shilingi 92 na senti 40, ukizisikia wewe utasema ni hela ndogo, lakini sio hela ndogo. Kwa maana ya hata ukitazama kwa mfano banks ambazo ziko kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, DSA, ni mkombozi wengi ni ya pili kwa ulipaji mkubwa ukilinganisha na mabenki mengine. Sasa wewe utatafuta mwenyewe wa kwanza alikuwa ni nani, lakini si kwa wa pili. Kwa hivyo tunafanya vizuri, na pia tunaona kwamba na sisi tunaona fahari kwamba tunatengeneza faida na tunarudisha kwa wawekezaji kwa kiwango ambacho pia tunashindana na mabenki makubwa. Kwa hivyo ninaamini kwamba tunavyoenda mbele tutazidi kupeleka hiyo rekodi juu zaidi, na hivyo Mkombozi Bank itakuwa ni benki ya chaguo la wawekezaji, lakini pia benki ya chaguo la watumiaji. Na katika hiyo naamini pia tutapata wawekezaji wengi zaidi. Ndio maana yake ndio hiyo. Nami pia natarajia kuja kuwekeza. Pamoja nami niko na mkurugenzi mtendaji wa benki ya biashara Mkombozi, Bwana Respige Kimati. Tutakwenda mapumziko mafupi, punde tarejea. Mtazamaji, tumerejea tena mara baada ya mapumziko hayo mafupi, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, unatazama Tumaini Television na kipindi hewani ni kipindi maalum na benki ya biashara Mkombozi, kuangazia safari ya miaka 5 ya benki hii ya biashara Mkombozi, hasa katika kutoa huduma mbalimbali vile ambavyo imekuwa. Tumemsikia hapa mkurugenzi amezungumzia maeneo tofauti tofauti kidijitali zaidi, kwa sababu dunia inakwenda huko. Kwa hiyo na benki ya biashara Mkombozi nayo sio kisiwa, kwa sijitenge na nyeki dijitali iko vizuri
vizuri zaidi. Na mara hii mkurugenzi, tuangazie katika eneo la mipango ya mbeleni, lakini hasa swala zima la miundombinu ya huduma. Mkombozi Benki imekuwa ikipanua mtandao wake wa huduma kupitia matawi na wakala. Je, pengine kuna mipango gani ya baadaye upanuzi sasa kwa miaka ijayo benki ya biashara Mkombozi? Asante sana. Miaka inayokuja kwa kweli ni kuongeza nguvu kwenye haya ambayo tumeyafikia. Tuna mpango wa kufungua matawi zaidi. Kama nilivyosema, benki hii ni Watanzania wote. Kwa hivyo nia na ndoto yetu, na hata ndoto ya waanzilishi, ilikuwa ni kufika Tanzania nzima. Unajua kanisa Katoliki lipo Tanzania nzima. Kwa hivyo hata chombo kilivyoanzishwa kilikuwa na ndoto ya kufika Tanzania nzima. Tuna mipango ya kufungua matawi zaidi. Mathalan sasa hivi tunazungumzia, tuna kazi inaendelea Geita, Kahama, kule Kilimanjaro, Same, Bagamoyo. Haya yote Mungu akijalia yatakuwa ni matawi, na yatakuwa ni matawi kabla ya tuseme mwezi wa 3 mwaka unaokuja. Lakini pia tutaendelea na ufunguzi wa wakala kwenye sehemu mbalimbali. Na kwenye wakala tuna mfumo maalum ambao tunauanzisha, tunaita wakala maalum. Wakala maalum ni mfumo ambao tunafungua wakala kwenye parokia mbalimbali ambazo za kimkakati. Na parokia kama unavyojua ni kati ya sehemu ambazo sisi tunafocus kwa ajili ya kutengeneza wateja na kadhalika. Kwa hivyo ni kati ya wakala ambao ni tofauti na wakala ambao tunaona sehemu zingine. Tunao tayari 25 wakala 25 wakala maalum. Tayari tumeshafungua hao, wako kwenye sehemu mbalimbali za parokia na taasisi ambazo zinaongozwa na kanisa Katoliki. Tunategemea kwamba wazo hilo tutaendelea kulipeleka kwenye sehemu zingine, kwa sababu linatupa matunda mazuri sana ya kiutendaji na kimkakati. Lakini Dar es Salaam tuna matawi 4, lakini tuna maeneo pia Dar es Salaam ambayo yana fursa kubwa sana hatujaweza kuwekeza. Kwa hivyo tuna plani pia ya kuweza kuwekeza Dar es Salaam. Na kwa hivyo niseme kwamba sambamba na kuendelea kuwekeza kwenye teknolojia ili kuweza kutoa huduma za kisasa na salama, tutaendelea pia kufungua matawi kwenye yale maeneo ambayo ni lazima, kama ambavyo nimetaja, na kama nilivyosema tunanuia kuwa ni benki wa Tanzania wote. Kwa hivyo tutakuwa Tanzania nzima. Wale ambao hawawezi kutumia dijitali watatuona tuko pale kwa namna moja au nyingine. Sawa, hongereni. Pia nimeshuhudia tawi la pale parokia Kristo Mfalme Tabata. Amini wakala, sio tawi, sasa wakala maalum. Hicho kitu ambacho umezungumzia. Hongereni sana. Tayari maki nimeona pale shughuli zinaendelea mahala pale. Umezungumzia katika swala zima la teknolojia. Pengine ni namna gani benki hii inatarajia sasa kutumia teknolojia hiyo ambayo umeizungumza zaidi kuboresha upatikanaji wa huduma kwa wateja kote nchini, lakini pia tukisikia kuhusu pengine school solution, hospital solution, lakini pamoja na strategic wakala ambao umeuzungumzia, tunaomba kujua pengine kidogo kuhusu mifumo hii. Sawa kabisa. Kwanza ni muhimu tutambue kwamba kwenye teknolojia hasa ya mabenki kuna vitu viwili muhimu sana. Kwanza upatikanaji, availability, lakini stability, na la tatu ni security. Mambo matatu makubwa: upatikanaji wa hiyo huduma, availability, stability, ni kiasi gani unaweza kuhimili upatikanaji wake, lakini security. Upatikanaji maana yake ni kwamba uwe na mifumo ambayo leo hii mathalan unahitaji kuingia kwenye internet banking, ukiingia uweze kuaccess huduma. Lakini stability, leo umeingia kwenye huduma dakika hii, baada ya dakika 2-3 ile huduma haipo tena. Alafu security, pesa yako iwe salama, miamala yako iwe salama, taarifa zako ziwe salama. Sasa ili uweze kufanikiwa kwa haya mambo matatu makubwa, lazima uwe na mifumo ambayo inahimili ile mifumo mingine midogo midogo ambayo inakuja kwenye ule uwanja mzima wa utendaji wako wa kazi. Na huo mfumo tunaita ni core banking system. Core banking system. Core banking system ndio roho ya uendeshaji wa benki, shughuli za benki. Mwaka wa jana kama utakumbuka, kama wewe ni mteja wetu, unaweka uliona kwenye matangazo na kadhalika, tulibadilisha mfumo wetu wa utendaji, core banking system. Na
tangu tarehe ya 16 mwezi wa 12 mwaka 2024 ndio tulianza kutumia rasmi mfumo mpya. Sasa mfumo mpya maana yake ni nini? Mfumo mpya unajibu kiu hiyo ya uwezo mkubwa, lakini inajibu kiu hiyo ya usasa, kwa maana ya mifumo ya ulinzi ambayo inahakikisha kwamba taarifa zako na miamala yako iko salama, lakini pia ile kuhakikisha kwamba hata tunavyo endelea kuongeza biashara yetu, kuongeza wateja, kuongeza huduma, bado mfumo unaweza kustahimili. Kwa hivyo uwekezaji tuliofanya ni kati ya uwekezaji wa kimkakati tuliofanya kwa benki hii. Tangu benki ilivyoanzishwa kwa miaka 15 mpaka wakati huo mwaka jana, ule mfumo ulikuwa ni ule wa zamani ulioanzisha benki, na kwa vyovyote ulikuwa umeshapita na wakati, lakini pia hata kihuduma ulishaanza kuwa ni mfumo ambao hauwezi kuendana na kasi na uzito wa majukumu na huduma ambazo tunaziweka kwenye mfumo ule. Kwa hivyo sasa mfumo huu mpya unatuwezesha kufanya maendeleo makubwa sana, kupanua wateja wetu, wigo wa wateja, kuongeza huduma na kadhalika kadiri mahitaji ya wateja yatakavyokuwa. Na kama ambavyo umetaja vizuri sana, mashule, hospitali, taasisi za huduma za kijamii kama makanisa na kadhalika ni kati ya maeneo ambayo yanahitaji digitalization, kati ya maeneo ambayo yanahitaji huduma za kutumia mifumo ya kidijitali katika kukusanya au kufanya malipo mbalimbali. Na sisi tumejikita kwenye maeneo hiyo kwa sababu tuna faida kubwa sana ya benki ya Mkombozi kumilikiwa na miliki ambao pia wanamiliki taasisi nyingi sana za namna hiyo. Mashule mengi sana ya kanisa, mahospitali mengi sana ya kanisa, vituo vya huduma mbalimbali sana vya kanisa ambavyo vinahitaji miamala ya kibenki. Kwa hivyo tuna uwanja mpana sana wa kutembea na wengine ambao walitangulia huko. Kwa maana hiyo unafahamu kwamba hizo taasisi hatuko wenyewe, kuna banks zingine ziko huko pia. Na sisi tumeingia kwenye uwanja tupambane nao. Wakipata kidogo na si kidogo. Kwa hivyo tunaamini kwamba bado tutaendelea kuwekeza kwa sababu dunia inabadilika haraka sana. Tuna sasa hivi artificial intelligence. Tunawaza ni namna gani artificial intelligence concept na maendeleo tuna integrate vipi na mifumo yetu ya utoaji huduma na kadhalika. Kwa hivyo tutaendelea kwenda kasi na dunia kuhakikisha kwamba tunawekeza, lakini tunatoa huduma ambazo ni salama na za ufanisi kwa wateja wetu wote. Ndicho ambacho wateja wanakitaka na wanakitarajia. Na tukiangalia sasa katika upande wa biashara na ukuaji wa kifedha, ukiangalia mbele, pengine ni vipaumbele gani hasa vya kibiashara ambavyo vinaongoza mkakati hii sasa wa Benki ya Biashara ya Mkombozi katika kuongeza mapato, lakini zaidi sana na faida yake? Kwanza tunaamini sisi tunatengeneza kizazi cha banki. Ndio kazi yetu. Tunatengeneza kizazi cha banki. Hakuna mzazi hata mmoja duniani ambaye atazaa mtoto akamwazia ubaya, kumfanya ashindwe kukua vizuri, kumuua na kadhalika. Kwa hivyo kuna wateja wengi wanahisi kwamba mabanki yapo kwa ajili ya kunyonya tu kutoka kwa wateja na hata kuwafukuza au kuanza kuwauzia mali zao na kadhalika. Sisi hatuko huko. Sisi tuko kwenye kwanza kujenga kizazi cha kibanki. Na kwa hivyo tunavyosema tumeanzia chini kabisa, tunataka ieleweke kwa matendo kwamba tunafanya hivyo. Na hivi tumeanza kuingia kwenye kizazi cha watoto wadogo, vijana wadogo wa mashuleni mathalan. Tunaingia kwenye mashule. Haya mashule tunasema kwamba tunapeleka huduma za kidijitali. Tunapeleka pia wazo la kuanza kutengeneza vijana wa banki watumie mabenki, kuwafungulia accounts kwa ajili ya miamala yao, kuwapa vitu mbalimbali vya kuwakaribisha wao bankers na vitu namna, kuwapa makongamano, kuwapa seminar, kuwafanya, kwa sababu shule ni mahali pa kujengwa. Unajengwa, lakini pia unajengwa kujua kwamba kuna financial life, kuna financial discipline, kuna nidhamu na kadhalika. Kwa hivyo tunanuia kuhakikisha kwamba tunatengeneza watu, lakini taasisi, na ukishatengeneza mtu ni rahisi taasisi itengenezeke, kwa sababu ukishamuunda mtu akijua kwamba thamani ya banki ni nini, thamani ya kutumia rasilimali vizuri ni kitu gani, thamani ya kuwa nidhamu kwenye matumizi ya fedha ni kiasi gani, ni kitu gani, maana huyo mtu atakuwa kiongozi wa taasisi kesho. Kwa tayari unatengeneza taasisi ambayo imeundwa na watu ambao
wanajua maana ya banki ni kitu gani, wanaheshimu banking, lakini pia wanaheshimu taratibu na kanuni mbalimbali za usimamizi wa fedha na kadhalika. Kwa hivyo sisi tunafanya zaidi, hatuangalii faida tu ya kwenye vitabu leo, japo ni lazima tuongeze faida, kwa sababu ili uweze kuwekeza kwenye haya yote tunazungumzia, kutoa akaunti ya bure, kufanya hiki cha bure, kufanya hiki cha nini na nini na nini, lazima uwe na fedha. Na hiyo fedha hatutaenda kuiomba tukaa barabarani kibakuli, sio, lazima tuitengeneze. Kwa hivyo tutatengeneza faida ambayo tutairudisha pia kwa namna hiyo, na imani kwamba ni mkakati ambao utaleta mabadiliko makubwa sana kwenye tasnia ya fedha. Na kwa vyovyote natamani kwamba wote tukiwa na mawazo hayo kwenye banking industry, maana tunajenga taifa sasa na kizazi ambacho kinatengeneza msingi mzuri sana wa banki. Benki ina malengo gani pengine mahususi katika kukuza mtaji wake na kuhakikisha kwamba inaendelea kuwa hivyo na kuhakikisha ustawi ule wa benki na wenyewe unaendelea kuwa hivyo kama ambao umezungumza hapa, na motisha na zaidi sana maendeleo hata kwa watumishi wake? Okay, nianze na watumishi. Hayo tunaongea hapa imewezeshwa na watu. Ndio. Na tuanzie hapo. Kwanza tunajenga watumishi wetu wawe na moyo wa utumishi. Najua sio kila mfanyakazi ni mtumishi. Najua sio. Kwa hivyo utumishi ni kumweka Mungu mbele, ni kumuona Mungu ndani ya yule mtu ambaye anamhudumia siku zote daima. Na ukifanya hivyo, baraka za Mungu lazima zikufuate, kwa sababu utafanya ukijua kwamba unafanya kitu gani, ukijua kama kitu cha baraka kinakubariki, na wewe unakuwa na utulivu wa moyo. Lakini pia hawa wafanyakazi wetu pia wanahitaji support, wanahitaji kulipwa ujira mzuri, wanahitaji kupewa huduma zingine kama matibabu na vitu vingine ambavyo ni vya kawaida katika kumfanya mtumishi huyu aweze kufanya kile ambacho tunategemea. Kwa hivyo tumetengeneza mazingira kwa kadiri tunavyoweza ambayo yanavutia wafanyakazi, lakini pia yanawaweka waweze kutulia na benki hii, waweze kutoa karama zao kwa ajili ya kumhudumia mwanadamu yule ambaye tunasema ni sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Sasa tukifanikiwa kwenye hilo, tuna uhakika wa kufanikiwa kwenye yale ambayo sasa tunataka tutoke nayo nje. Mikakati yote tunayozungumzia, wekeza kwenye hiki, wekeza kwenye hili, tafuta wateja na kadhalika, yanawezekana ukiwa na watu ambao kwanza wanajitambua, lakini wamejitoa sadaka kufanya hiyo kazi kama utumishi, kama huduma. Na imani yetu ni kwamba matendo yatafanya tunachokifikiria kiwe halisi. Hatuna mashaka kabisa. Kuna fursa kubwa sana katika tasnia ya benki nchi hii. Watu wengi sana hawajui mlango wa benki unafananaje. Watu wengi sana wanaweka fedha nyumbani kwao bado. Watu wengi sana wanatembea na pesa mfukoni. Tunatakiwa tuongeze kizazi ambacho ukiona sura ya pesa unashangaa. Pesa iwe kwenye mifumo. Na hivi ndivyo nchi zinavyoendelea. Ulaya huwezi kwenda mahali ukakuta watu wana burugutu la pesa mfukoni, kwa sababu pesa iko kwenye mfumo. Kwa hiyo kunakuwa na mifumo, kunakuwa na huduma za kufanya malipo, na ndio maana kwamba serikali yetu na taasisi nyingi zinafanya juhudi sana kuhakikisha kwamba pesa zinahama kwenye mifuko ya watu, mikono ya watu zingie kwenye mifumo. Ikifanyika hivyo, maana yake tuna kitu cha kuchochea uchumi. Kutakuwa na biashara zaidi, kutakuwa na unafuu kwenye riba zaidi kwa sababu pesa kwenye mifumo na kadhalika. Ni safari ambayo sote tunataka tutembee kama wadau. Taasisi za serikali kwenye uwekezaji kwenye miundombinu, taasisi za serikali kwenye kuhakikisha kwamba mazingira ya kufanya biashara unakuwa ni bora na unavutia, lakini sisi ambao tunatembea huku kuhakikisha kwamba pia tunaona kwa weledi kutoa huduma, kuhakikisha kwamba tunaongeza faida, lakini faida ya kuwezesha yule ambaye unafanya naye biashara endelee kuwepo na wewe endelee kuwepo. Tunatengeneza partnership, yani ni mahusiano ya mtu na mtu ambaye mwenye biashara ya kwake pale na wewe mnajiona kama ni ndugu. Kwa maana uwepo wake unakutegemea wewe na uwepo kwetu unakutegemea yeye. Kwa kufanya hivyo utafikia malengo yako tu ya kutengeneza mtaji wa kurudisha, kuendelea kuwekeza. Lakini kwa vyovyote tunategemea pia kwamba kutakuwa na
mahali ambapo wawekezaji wetu watafika mahali pengine waone inafaa labda kukaribisha tena wawekezaji zaidi kutoka nje kuingia kuleta pesa na hivyo kuweza kufanya upanuzi na uwekezaji wa haraka zaidi. Sasa hayo ni ya wawekezaji, lakini kwa hali ilivyo sasa niseme kwamba safari yetu ni chanya sana na tuna fursa nyingi sana ambazo bado hatujaweza kuzichukua na malengo yetu kama taasisi ni kuhakikisha kwamba tunajipanga vizuri sana ambao tumeshajipanga kutembea kuhakikisha kwamba fursa hizo tunazipata kwa ajili ya maendeleo ya taasisi yetu. Na asante sana katika eneo hilo, lakini naona pia mara hii muda na wenyewe unatoshika mkono tukiwa tunaelekea katika kuhitimisha sasa. Pengine kwa mtazamo wako binafsi, hasa kama mkurugenzi mtendaji wa benki hii ya biashara Mkombozi, unaona Mkombozi benki ipo wapi hasa katika miaka mitano mingine ijayo? Kwa sababu hii leo tunaizungumzia miaka mitano ya mafanikio, lakini bado ni safari tunaendelea mbele, tunaendelea kwenda. Na hapo nikunukuu vizuri umezungumza bado pia tuna safari katika kuwafanya watu waamini hasa huduma za kibenki, watoke huko katika kutumia cash, sasa hela iwe katika mzunguko katika mifumo hiyo. Naam. Miaka mitano ijayo ni ndoto na ni maombi yangu kwa Mwenyezi Mungu. Tuwe kati ya bank 10 bora nchi hii. Wow. Najua sisi tuna benki zimegawanyika kwenye kuna benki inaitwa ya ngazi ya kwanza, alafu kuna ngazi ya pili ambayo ndio tuko sisi. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba ndani ya miaka mitano tunaingia ngazi ya kwanza. Na ngazi ya kwanza inatokana na uwezo wako wa kimtaji ambao utatengeneza rasilimali ambazo zinaweza kukidhi mahitaji ya kuwa huko. Tuna kila sababu ya kuweza na fursa zipo. Kwa hivyo yote tunayofanya tunalenga kule. Lakini hilo sio la msingi sana. Kuwa benki ya kwanza sio la msingi. Kuwa na kuleta tofauti, impact. Yani uko benki ya kwanza lakini unamgusa vipi mtu ambaye ana shule yake ndogo kabisa, mtu ambaye hana uwezo wa kulipa shilingi 20,000 gharama ya kufungua account bank, unamgusa vipi? Hilo ndio muhimu sana. Na kwa hivyo muhimu kubwa zaidi pamoja na ukubwa huo ni kwamba ukubwa huo sasa unatupeleka kwa mtu wa mwisho kabisa ambaye alikuwa hajui mlango wa benki unafananaje. Tumwezeshe awe ni kati ya wanafamilia wa banki. Na huo ndio ukombozi. Huo ndio ukombozi. Kwa hivyo tunatamani na tunaomba kwamba ndani ya miaka mitano mingine ijayo tumshike mkono kila mmoja ambaye anahitaji kutumia benki na anapaswa kutumia benki. Tumfikie. Kwa maana ya tutakuwa na matawi ya kutosha mengi zaidi, tutakuwa na wakala wengi zaidi, tuka miundombinu mingine ya kidijitali mingi zaidi, na hivyo tuwe na wanachama wengi zaidi, wateja wengi zaidi ambao wanatumia huduma za kibanki na waweze kuonja tunda la ukombozi wa kiuchumi. Niseme amina, kwa sababu amina tunaambia na iwe hivyo ambapo umezungumza. Na pengine ni ujumbe gani sasa ungependa kuwapa wateja wa benki hii ya biashara Mkombozi, wafanyakazi, lakini zaidi sana wadau kwa ujumla kuhusu safari na mustakabali mzima wa benki ya biashara Mkombozi? Nianze na wafanyakazi. Nawashukuru sana. Wafanyakazi wetu nawashukuru sana. Na niwaambie kwamba kwa kweli tuko hapa kwa sababu ya juhudi ya kila mmoja wetu, kujitoa kwa kila mmoja wetu, uweledi wa kila mmoja wetu. Lakini niwaite zaidi kwamba bado vile vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia hatujavitumia mpaka mwisho. Kama ni talanta, basi bado kuna talanta kadhaa tumezifukia mali. Tukazifukue, tuzilete, tumhudumie mwanadamu, tutoe huduma kwa weledi, uaminifu, na tukijua kwamba huduma ni sehemu ya sala. Lakini kwa wateja wetu, kwanza nawashukuru sana. Hatungeweza kuwa hapa bila wateja. Na kwa namna pekee sana niwashukuruni kwamba tupo hivi tulivyo kwa sababu yenu ninyi. Niwatie shime, muendelee kushika mkono Mkombozi Bank, muendelee kututumia kama taasisi yenu. Mtambue kwamba sisi ni wanadamu. Sisi sio malaika. Hajawahi kutokea malaika akawa hapa duniani. Sidhani kama yupo. Tunaomba sana mtupe mrejesho. Mtupe mrejesho wa pale ambapo tunafanya chini ya mategemeo yenu, tujiweke bidii zaidi, tuweze kuendelea mbele zaidi. Na pale ambako tunafanya ndivyo inavyostahili, basi iwe hivyo, na kwa shukrani
mjue kwamba tumeweza kufanya hivyo kwa sababu ya nyinyi ambao mmetuwezesha kuwa hapa. Na kwa namna pekee ni waombe wawekezaji wetu wanahisa. Bahati nzuri tuna wanahisa wengi sana, takriban 15,000, zaidi ya 15,000 kwa kweli, ni wengi. Tunaomba wanahisa mtumie benki yenu. Kwa kweli wengi sana kati ya hao hawana hata akaunti Mkombozi Bank, lakini benki yao. Tunawaalika mfungue account bank ili muweze kuonja huduma zetu na muweze kutusimamia vizuri katika uendeshaji wa biashara ambayo mmetupa dhamana ya kuendesha, na hivyo tuweze kupiga hatua kubwa zaidi kwa miaka inayokuja na kuweza kukidhi yale mategemeo yenu na matamanio yenu ya kuanzisha chombo hiki cha biashara. Na asante sana. Naamini ni ujumbe mzuri sana umeupata, na tuendelee tu kusema amina. Iwe hivyo, yani na iwe hivyo na zaidi. Amina. Mkurugenzi, mimi nikushukuru. Na asante sana kwa muda wako, lakini kwa mazungumzo haya mazuri kabisa ya safari ya miaka 5, lakini na ile 5 ambayo tunaiendea huko mbele. Tukimwamini Mwenyezi Mungu, yote ambayo tumeyazungumza hapa basi yatakwenda kuwa vile ambavyo, kwa sababu vyote ambavyo tunavifanya ni kwa ajili ya sifa na utukufu wake yeye Mwenyezi Mungu. Asante sana mkurugenzi. Nashukuru sana kwa muda wako. Asante sana. Nashukuru sana. Na mtazamaji, ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi hiki maalum na Benki ya Biashara Mkombozi. Hii leo pamoja nami hapa nilikuwa na mkurugenzi mtendaji wa benki hii ya Biashara Mkombozi, ndugu Resbij Kimati, tukizungumzia safari ya miaka 5 ya benki hii ya Biashara Mkombozi, mafanikio na katika maeneo mbalimbali, lakini zaidi sana na yale ambayo wanayatarajia kwa miaka 5 mingine ijayo, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Basi yote haya yataanza kufanyika, kwa maana maandiko yanasema tunayaweza yote haya katika yeye atutiaye nguvu. Mimi ni Anet Nyoni, asante kwa muda wako, nikuage kwa heri kwa sasa.